walimu juzi walikuwa na maandamano wakitai haki yao kwa pesa ambayo ilitengwa kwa budget ya last year. Wakatuambia hawana pesa, badala wawekwe haki yao chinji waritai. Walimu saiti 20,000 wamepata barua ya kufutwa kazi kwa sababu walifanya makosa kufanya maandamano. Sasa haki ya mwalimu, haki ya mtoto wetu kwa shule itapatikanaje? Ule mfungwa mwenye ako ndani ya prison lazima alipie tax. Ndugu yangu, wewe umenishika, ninateseka kwa prison, ninakula ukana maji, unaniambia niende nilipe tax? Nitalipa tax nikiwa kwa prison? Hata una huruma pepo wewe. Ndugu yangu, fanya kazi gani wewe? Pesa haitafutwi hivyo. Kama mungekuwa werevu nyinyi wapunge, magavana na masenata na MCA, mungekaa na rais mumwambie Ruto atamtawala miaka 50. Kama mmekataa kutii sauti ya watu wengine, makabila mengine, namwambia mtawachwa na nyinyi na mtateseka. Maana biashara ni yenu, nyumba ni zenu, makari ni yenu, na nyinyi kama mtakubali kutii sheria kuungana na makabila mengine atuongoza, lazima uketi kwa mtu mmoja. Namwambia ole wako, ole yako, hakuna mahali utaenda. Lazima ukubali bila mpungu wa mkuenda. Nisema kwamba lazima mkubali mtu mwingine kusimama naye aongoze nchi ya Kenya, tuone kama itakuwa na tofauti. Lakini kama mtasema kwamba lazima ni nyinyi, nawaambia tutaambia Ruto simame imara. Kanyaka kari, twende mbele. Fiaka mzuri ambaye ilipaki. Kila mtu aseme yes ni bwana. Hata shetani atashangilia.